Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika mbatata zinazoitwa Duchess potatoes. Na kwa upishi huo hapo mimi nimetumia kiasi kilo ya mbatata ambazo nimechemsha na kitunguu thomu kidogo ambacho sio lazima. Baada ya mbatata zetu kuiva tutazichuja maji na utahakikisha unatumia mbatata ambazo hazina maji. Kama utapata mbatata zenye maji basi kisha kuzitoa hapo unaweza kuziweka kwenye sufuria au kwenye tray ukazitia ndani ya oven kuzipika zaidi ili kukausha maji. Na baada hapo mimi nimeweka kwenye bakuli, alafu tutaanza kusaga. Na kwa vile nazisaga zimoto wanapenda kuweka na siagi yangu wakati baridi, lakini unaweza kuziacha zikapoa alafu ukayayusha siagi alafu ukasaga. Lakini mimi napenda kusaga zimoto na hisi zinasagika vizuri zaidi. Kwa hivyo utasaga mpaka ziwe laini sana, unataka ziwe hazina madonge ya aina yoyote. Na pia utaweka chumvi kiasi chako. Na utaendelea kusaga na pia utaweka na pilipili manga kiasi chako pia, lakini mimi nimeweka kijiko kimoja. Nafikiri nusu kijiko, sikupima. Ya nusu kijiko cha chai na pia na kungumanga kidogo utasagia, na pia niliweka pilipili ya paprika kidogo ambayo haitumiki sana kwenye resipi hii, lakini mimi nimependa na nimeona imeleta ladha nzuri pia na rangi nzuri ya wekundu. Kwa hivyo tutaendelea kusaga alafu taziacha zipoe kabla tujaweka mayai. Na wakati huo mimi nitaanza kutengeneza sauce tutakayotumia kwenye chakula hichi. Na sauce unaweza kutumia ya aina yoyote utakayopenda mwenyewe, lakini mimi kwa siku hii nimetaka kutengeneza sauce ya uyoga na tomato. Kwa hivyo hapo nimeweka mafuta yangu ya alizeti kiasi vijiko viwili vikubwa vya kulia, na nimetumia uyoga kama hivyo, na nafanya tunaita caramelization, yani kufanya iwe rangi ya brown. Kwa hivyo utapika moto wa kiasi kwa muda kiasi dakika 15 mpaka upate rangi kama hii. Alafu nimeweka na kitunguu ambacho ni kiasi tu, sikupima. Hili pishi halina recipe, ni kitu ambacho nimetumia kichwani kwangu kwa kutokana na viungo nilivyokuwa navyo nyumbani. Baada hapo nimeongeza mafuta kidogo kwa sababu uyoga unakula sana mafuta. Kwa hivyo utaendelea kupika kiasi dakika hivi. Alafu nimeweka bizari zangu ambayo sikutumia vitu vingi, nimetumia thyme kidogo na pia nitaweka na tomato. Nimetumia tomato 4 za kiasi ambazo nimezikata vipande vidogo. Na mbatata hizi kama nilivyosema unaweza kutumia sauce yote utakayopenda mwenyewe. Kama utafanya marinara, mimi nilifanya sauce ya uyoga na mchicha. Kwa hivyo hapo nimeweka na chumvi kidogo, nimeweka na pilipili ya paprika na pilipili manga. Tutaacha ijipike kiasi dakika 5 hivi. Baada ya dakika 5 utaonja sauce yako, uangalie kama unahitaji kitu chochote. Kwa vile nyanya zangu hazikuwa zimeiva sawa sawa, zilikuwa kali kidogo, kwa hivyo nimeweka sukari ya brown kiasi kijiko kimoja ili kupata kubalance zile ladha. Sio kufanya utamu, ni kubalance tu. Kwa hiyo alafu nimeweka na basil mrehani, lakini sio kama ule mrehani wa nyumbani, huu ni tofauti kupata ladha na harufu. Sasa hivi sauce yetu iko tayari, tutaendelea upande wa pili. Na mbatata zikisha kupoa teka mayai, nimeweka viini vya mayai 3. Alafu tutachanganya vizuri, na kama unataka kuendelea kusaga unaweza kuendelea kusaga. Muhimu ni upate paste nzito laini kama hivi mnavyoona. Na sasa hivi tutaanza kuweka kwenye mfuko, na nimetumia hii piping tip ambayo inatumikana sana kwa wafanya keki majumbani, huweze kukosa kitu kama hicho. Tutaweka kwenye mfuko wetu, unaweza kutumia mfuko wa aina yoyote, sio lazima kama huu. Na hakikisha kama moto wako wa oven uko tayari. Wangu uko tayari 425 Fahrenheit, yani ni 218 Celsius. Sasa hivi na tray pia iko tayari. Tajaza mfuko, lakini sio sana mpaka uwe mzito, yani kiasi chako mwenyewe kwa nguvu ulokuwa nayo. Na kwa kufanya hii hasa wenyewe
kiasilia wanafanya hivi tu, na tobo chini unafanya mara 2 au mara 3, lakini mimi napenda kujaza chini kwanza, halafu ndo nikazungusha juu, kwa vile nikiweka sosi yangu isimwagike chini. Halafu na design yetu ya 3 itakuwa ni hii kama ya rosette. Ni kitu ambacho kama uko unafanya cupcake unakuwa unafanya kama hivi, kama hivyo. Kwa hivyo tukisha kumaliza hapo, kama utapenda, sio lazima, mimi napenda kupaka yai ili nipate ile mistari ya brown mizuri, na kama utaamua kupaka yai basi hakikisha unafanya polepole ili usiziondoe hizi nakshi. Okay, sasa hivi tumeshaoka kwa dakika 20 na Duchess potato zetu ziko sawa sawa. Sijui Duchess kwa Kiswahili ni nini, lakini wanasema ni mwanamke mwenye rank, yani sehemu ya juu huko juu. Okay, na chakula hichi ni vizuri ukikila, ukikisavu bado kimoto moto, na unaweza kufanya kama starter au unaweza kufanya kama ni chakula kikuu. Kwa hivyo tutaweka sosi yetu hapo. Asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru sana kwa support, na video itakayokuja inshallah tutajitayarisha na mapishi ya Ramadhani. Utaweka kama utapenda cheese na kitu chochote kufanya kiwe kizuri. Asanteni.